hii mambo ya kutuzungusha anatuzungusha hadi lini? Mimi kwangu ningeomba hivi nimwambie tafadhali, kwa heshima yote, kubali kuwe na mazungumzo kati ya hao watu ambao walikuwa wamekubaliwa hapo awali. Hiyo team yenye ilikuwa imetengenezwa 3 days ago ya majority leader na minority leader na wao wengine wanne na upande ule wanne, wafanye hiyo kazi yao, tusikizane, Kenya iende mbele. Sisi tunasema, na mimi nataka kuambia nyinyi kama wananchi na kutoka kwa president, kitu inaitwa handshake hakuna. Tuko na president na tunapeleka kazi vizuri. Tuko na manifesto yenye president alitengeneza na yenye tulisign sisi wote. Na hiyo manifesto imepanga mikakati ya maendeleo ya Kenya. If you want to do any negotiation or if there is any conversation that must go on between William Ruto and Raila Odinga, let it be public. Iwekwe hapo mbele, peupe vile ninaongea hapa. Sinaongea peupe. Waweke hapo, wapewe viti. Waanze na tusikize yenye wanaongeleshana. Na unapoongeleshana, Honorable Raila Odinga, ikue vitu yenye umekuwa ukienda maandamano. Unasema cost of living irudi chini. Juzi tumeona karatasi ikitembea, hakuna mahali tumeona cost of living imeandikwa hapo. Unaanza kujitafutia kiti, unataka kuwekewa ikue official opposition. Uko na negotiations yako ya kibinafsi. Let the negotiation be for the benefit of all Kenyans if there must be negotiation. Otherwise, maneno ya kuitana kando na kufungiana nyumba na kunegotiate vitu yenye hatujui, mimi ninakataa. Na ninasema maneno yote ikuwe peupe. Tumeamua ikiwa kuna mazungumzo, mazungumzo yote yatafanyika wazi na yatafanyika bunge. Na tunataka tumuulize Rais William Ruto, na ikiwa utapata nafasi, kwa sababu wewe uendelea kupanga Kenya hii, ikiwa Raila atakutembelea, tunataka ile mazungumzo ikue wazi. Tunataka media wakue pale, maredio ikue pale. Raila anauliza bei ya unga, sisi kama wakulima tunataka tusikia anauliza kwa nini. Kwa sababu ukiona ile communique wamefanya weekend, hakuna mahali wameandika cost of living. Agenda, nia na malengo ya Raila Odinga na ndugu zake wa kuzimia ni kutafuta ufalme wa userikali. Walijaribu kutumia deep state na system kushinda William Ruto, kwa sababu ya wananchi na Mwenyezi Mungu, William Ruto akashinda. Wakaenda mahakamani ya Supreme Court, William Ruto akawashinda. We want to tell and I want to ask the president, do not allow Raila Odinga and Azimio Brigade to sabotage and derail this country. Sasa ingine Raila anatusungusha na kusema bei ya maisha, tuone maneno ya saba, sijui tunataka mamlaka. My friend, and I want to thank the president, we have an agenda to deliver. The agenda to deliver is bottom up economic model. Hao wamama wako mahali hapa leo wanangojea pesa yao wainue biashara. Hii maneno ya ku dialogue is a wastage of time, is a wastage of opportunity that Kenyans have given us as Kenya Kwanza. And we want to tell you, Raila, time has come for you to retire. Ama namna gani?